Vinod, Eric, tunaweza nikasema kwamba si kitendo cha kawaida sana, wala hatujakuwa tukikishuhudia mara nyingi kwa marais wengine barani Afrika, hata ulimwenguni, kwa kiongozi wa juu kabisa kujishusha na kuzungumza na wananchi ambao naweza nikasema ni wananchi wanyonge. Hii inaacha alama gani ama inaweka historia gani kwa uongozi wa Rais John Magufuli? Kwanza, kwenye aina za viongozi tuna aina viongozi wa aina mbili. Tuna viongozi ambao tunasema ni action oriented na wana viongozi ambao ni process oriented. Viongozi ambao ni process oriented wanaamini kwenye mchakato. Bwana, twende tutafanya, tusubiri tume, tuunde, tufanye. Au ni process oriented. Lakini kuna action oriented ambao wanaamini kwenye kutenda na kuchukua hatua hapo hapo, ambao ni aina ya Rais Magufuli anaangukia kwenye aina ya viongozi wa Mheshimiwa Rais anajitambulisha tangu ajie madarakani kama ni kiongozi ambaye anapenda sana kuchukua hatua hapo hapo. Haijalishi hizo hatua zinazochukuliwa zina madhara gani baadaye, lakini hatua zichukuliwe. Kwa hiyo amejitambulisha kujitofautisha na viongozi wengine barani Afrika na hasa ukanda huu Afrika Mashariki na Kati, kama ni kiongozi ambaye amejishusha na kiongozi ambaye anapenda sana kusikiliza wananchi wake. Ndio maana muda mwingi anafika sehemu anasema hapa siondoki leo. Naomba nibaki hapa hapa na wasikiliza watu wangu. Yeye ana dhamana ya Watanzania, na juzi tumemaliza uchaguzi mkuu, ana dhamana ya wapiga kura zaidi ya milioni 12 wamemwamini. Hataki kuangusha, kila siku amekuwa akisisitiza hiyo, kwamba sitaki kuangusha watu wangu wanyonge. Lakini pia hiyo inatokana na malezi. Nasema kwenye kiongozi amelelewa kwenye malezi na namna gani. Viongozi wa aina ya Rais Magufuli ambao wamelelewa kwenye mazingira ya Kiafrika na wanajua machungu na wamepitia kwenye njia hizo. Yeye amekuwa akisababisha, mimi nimekuwa mfugaji, nimekuwa mamangu, nimekuwa mtu wa kawaida, nimetoka familia maskini. Anajua machungu ya wananchi maskini, kwa sababu naye ameishi maisha namna hiyo. Kwa hiyo hataki kuona wananchi wake nao wanapitia hali hiyo ambayo aliwahi kuyapitia. Lakini wanapokuwa anamueleza, yanamkumbusha pia baadhi ya mambo ambayo amepitia kama yeye, lakini pia watu wake wa karibu, ambaye hataki kuona wananchi kipindi yeye akiwa rais anatokea. Kwa hiyo sio mara nyingi viongozi wengi wanatokea kwenye familia au misingi ya namna hiyo. Wengine tunasema viongozi tu, ndio nasema mtoto akishua, mtu akiwa anakueleza kwamba amelala siku mbili ajaye nani hawezi kuwa anaelewa. Lakini rais anajua Watanzania wengi ni maskini, anajua na maana amejitoa, anatumia muda wake mwingi, anasema lazima tuwasaidie. Kwa maana anasisitiza kila mara Watanzania lazima wawe matajiri, hata kutoka kwenye uongozi wake wananchi wanalia shida. Sasa kwenye kutatua hizo changamoto tunategemea watendaji wa support. Kwa sababu tunasema rais ni policy maker, ni rais ambaye ana set sera. Kama mimi sera zangu, miongozo wangu, nataka twende hivi. Sasa anateua watu technical staffs ambao watamsaidia, ambao kwenye technical staff tunategemea atakwanza kujumuisha makundi yote, Mheshimiwa Rais, ili kuangalia makundi. Lazima awe na vijana, lazima awe na wanawake, lazima awe na watu wenye ulemavu, lazima pia awe na wanazuoni. Ndio maana ametoa watu kutoka vyuo vikuu, amewapa nafasi. Lakini pia ameenda mbali, amechukua watu wa vyombo, aliwauliza usalama, amechukua watu jeshini, mateni, mabodi.